Mfahamu Spartacus, mtumwa aliyeitikisa dola kubwa zaidi duniani kati ya mwaka wa 73 mpaka 71 kabla ya Kristo. Katika karne ya kwanza kabla ya Kristo, dola ya Roma ilikuwa na nguvu kubwa kuliko falme zote zilizokuwapo kwa kipindi hicho. Miji iliteketezwa, mataifa yalitishwa na mamilioni ya watu waliishi kama watumwa. Ndani ya giza hilo alizaliwa shujaa ambaye hakutarajiwa kabisa, aliyeitwa Spartacus. Spartacus alikuwa mzaliwa wa Thrace, eneo la Balkans ya leo. Awali alikuwa askari, lakini baada ya kukamatwa na Warumi aliuzwa utumwani na kupelekwa Capua, katika shule ya mafunzo ya wapiganaji waliolazimishwa kupigana hadi kufa, walioitwa gladiators. Kila pambano lilikuwa burudani kwa Warumi, lakini mateso makali kwa wapiganaji. Mwaka wa 73 kabla ya Kristo, Spartacus pamoja na gladiators wenzake takribani 70 waliamua kuwa kifo uwanjani hakikuwa hatima yao. Kwa kutumia visu vya jikoni waliinua uasi, wakatoroka na kujificha kwenye milima Vesuvius. Roma iliwadharau ikidhani ni watumwa wachache waliokimbia. Ndani ya muda mfupi, kosa hilo liligharimu sana. Watumwa waliokimbia mashambani, wafanyakazi waliodhulumiwa na watu waliokata tamaa waliinuka na kujiunga na Spartacus. Jeshi la Spartacus likakuwa zaidi ya watu 70,000 kwa mbinu za vita na nidhamu. Aliwashinda majeshi ya Roma, na hiyo ikawa ni aibu kubwa na fedheha kwa jeshi kubwa na utawala mkubwa na mgumu kama wa Roma. Spartacus hakutaka kutawala Roma. Alitaka uhuru, kuondoka Italia na kila mtu arudi nyumbani kwake, lakini jeshi lake lilikuwa na watu waliotaka kulipiza kisasi. Muda ulipotea na Roma ikajipanga upya. Jenerali mkali Marcus Linicus Crassus alitumwa. Kwa miezi mingi aliwafungia kusini mwa Italia. Njaa na usaliti vikaanza. Hatimaye mwaka wa 71 kabla ya Kristo, mapambano ya mwisho yalitokea. Spartacus alipigana mstari wa mbele akijeruhiwa, lakini hakukimbia. Alikufa vitani kama shujaa wa kweli. Mwili wake Spartacus haukuwahi kupatikana. Roma ilitundikwa watumwa 6,000 kando ya Via Appia kama onyo, lakini walishindwa kitu kimoja: kumuua wazo la uhuru. Spartacus alikufa kama mtumwa, lakini aliishi milele kama ishara ya ujasiri, mapambano na tumaini. Asante kwa kutazama video yetu, na kama umependa zaidi unatakiwa kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu zinapowekwa hewani. Asante. Hii ni Simulizi Library. Asante sana, mpaka wakati mwingine.